Haki ya Mungu sijione shit. Angalia wasana. Copy hii. Tuangalie vile wanafanya. Hakuna kukopiana tafadhali. Pipu huko. Unadungwa. Shape niko. Lazima uconceal. Unaona hapa chini utachukua brush utumie kuchora hivi like ndio sasa ionekane. Sasa nitajuaje gani ni gani? Nataka sana. Ya juu. Okay. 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 Yeah, Joe. Okay, I'll catch you next time. Edna, bikoje? Ya chini, niwekea chini. Ya chini? Nikuwekea. Chetu ngoje, simu. Next, unachukua hii. Unapaka hii. Hapa. Ndiyo, tupake hii eyeshadow. So, unaeka na blend. Make sure ime blend. Isikuwe mingi, nisikuwe kidogo. Napaka hii part yote ya ujicho. Naka? Shikani na yule ni eyebrow ni mshoga. Tungeza? Brush kubwa. Ndiyo. Nguzishu hapa kwa hiyo ya chini. Hiyo light. Funga macho.
ya kudunga macho? Nataka eyeshadow. Kurabu kukanda kidogo mkono na kupaka wapi kwa niko mako chini ya macho nieke tena Edna acha acha Ushamaliza? Ah, jamaliza. Bado si tunafanya macho ndio alafu tunaangalia brush. Maliza. Sasa ni masaa ya kupaka. Ni nini? Kapi pas. Ndio unapaka sasa kwa hii nini yenye umekuwa ukipaka? Inaonekana sehemu moja ama twende jicho ingine. Brown black. Huh? Ile ya juu ya hapa. Ile brown kabisa. Eyeliner. Ile hako. Maliva. Hii ni masafaka foundation. Hii ni ya brown. Unanipaka kwa forehead. Ndiyo. Nini? Nataka nichanganye zote mbili. Nimechanganye? Nimecha? Nikeo ya brown. Ndiyo. Hiyo ni light. Hiyo ni light. Tumeharibu. Nichanganye na hiyo ya black. Hiyo ingine ya kupaka. Cha eka mingi. Brush. Nichanganye. Chukua brush yetu nipaki kwa uso. So inapaka. Nishike. Na hii ni foundation. Hii bado ni foundation. Ndiyo nataka. In short, nipake hizo kwa uso. Nasi haribu wa eyebrows. Jamaa
Naweza toa? Yes, yes. Umejaribu. Wacha kutupush. Wacha kutingisha. Utafanya kina Eddy upakane kwa mapoku na Clarence. Nime try inside. Yuko sawa. Niko sawa. Wow. Lakini nimeku blend huku vizuri, mwona? Shika upigwa na shock. Ah, imeisha bana. Aya. Kai, baki gloss.